Almost Jakababa. One hour. Mimi nitaanza na mambo ya jana kwa Jaramogi Oginga Odinga. Malipo ni apa apa niani. 207. Kalonzo alikuwa watermelon. Zima light. Sasa jana, jana. Zima jana. Light bwana. Jana bwana unanionika nini bwana? So jana tuliambia Kalonzo Musyoka wacha na hela itwe na hela. Tukamdanganya. Kuja. Akakuja. Raila kamwambia wewe soma hii. Wewe na kili yake akatoka akatoa yake kwa koti. Nasome. Oh, Raila kaenda. Kalonzo akabaki. Vijana kusema hivi ati nibusu. Toka. Makojoni tutoka. Makojoni tutoka. Chua. Baka kwa gari. Nani atoa makojoni? Kalonzo. Hey, tunu mimi na ukweli. So, Mr. Speaker, malipo ni hapa hapa duniani. So, sahi, upende usipende, mutafanya maandamano hadi Yesu arudi, lakini Raila atanena kazi yake. Heri utakuwa president, mwenye tunajua tabia yake, kusinda rigade kashagwa. Hey, hapo ni point kubwa. Dio in capital in mimi nimesanga siku hizi Kalonzo kuna pesa kama njugu. Kalonzo mwenye bodyguard yake alikuwa anakula mahindi anashinda na mahindi. Sasa hii kila mahali wanaenda wametoa pesa wapi? Kimona pima na Raila Amolo Odinga bwana kitu yenye Raila Amolo Odinga anaweza ona hata Kalonzo panda gorofa hawezi ona. Kalonzo hawezi ona bwana atusalidi Raila. Raila ni mujanja bwana. Raila aliona mbe yani penye mafikirio yako imeanza. Imefika ya Raila Amolo Odinga imeanza na hapo. Inaendelea. Sai tuko ndani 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 sai. Mimi kama moja kababa. Niko ndani. Tuko ndani. Ndani. Tuko ndani kwa sababu. Ndani. Tuko ndani. Tuko ndani. Kanga ni lazima kuwe ni lazima mmoja akiongea. So Honorable Raila Amolo Odinga baba. Wacha watu waende maandamano mpaka Yesu arudi. Atatuende maandamano. Mujaluo. Mwenye nenda maandamano. Stupid. Wewe ni mjinga sasa. Kweli. Sio mjaluo. Unaenda maandamano juu ya nini? Nini ifanyike? Ukiulizwa, unaenda maandamano nini ifanyike? Rigade chukue. Ati wewe unaenda maandamano ati president ya Kenya. Achikuru. Rigade kashagwa. Mjinga. Kenya ndio kwa Kenya kweli. Kuna watu wanaenda maandamano. Aonekane kwa TV. Ukweli ni iko. Kuna mtu anaenda maandamano, Ruto must go. Kuna mtu anaenda maandamano amelipwa. Waenda maandamano. Kuna mtu anaenda maandamano, GNV rika yake iko maandamano. Sasa wao kuulizwa wewe uko pande gani? Uko pande gani? Sio sahi naona. Watu wameanza kufuata Raila Amolo Odinga kila mahali. Ati Raila anaona kupewa CS. Wanafuata Raila. Sahi Raila si mwenye wazimu. Sahi Raila amepona. Raila si mwenye wazimu sahi. Si mugiruki. Si mtu mukegu. Venye mulikuwa sahi hapa sufuria kwa kichwa. Sahi Raila tu nekwega muno. Nekai neoka negoka. Kanu kwa Raila. Wako kando yake. Ati ndio ya CS wapewe. Kila mtu acheze kwa mlango yao. Mulisema sio chawi. Ni maombi. Kuleni maombi. Kuleni maombi yenu. Sahi mutakonda sahi. Katota naona. Bado. Na bado. Miaka yote. Watu wa Mount Kenya ni president. Mujae kwa deputy president. Kumi walamba.
kumewaramba. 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 Na itawaramba zaidi. Walikuwa na double chance. Erika Eri Ruta anasema wacha nipe Musalia Mudavadi. Bas. You are right to most. Kuliko sana Rudi. So mimi na support Raila amuni na baba. Ongea na Ruto. Ruta kwe ukwe president. Naruna kwa deputy yako. Rigathi Gachagua, aende yu. Aende yu. Baba Raila Amolo Odinga. Wachana mambo ya yu. Wacha Rigathi Gachagua aende. Ruto, kubali kwa deputy ya Raila Amolo Odinga. Kwa president. Urani Kenya. Pewe gari. Sahi president ni mbili. Upende usipende. Na Raila ndio mkubwa. Baba Chai, Raila control Ruto. Hey. Control chief commander. Fukuza au, atawafukuza. Okay, nando hali. Atoku pia kura. Na sahi, tutasherekea kwa serikali. Ah, wewe unapenga Raila Amolo Odinga? Hama Kenya. Amu diagnose Kenya yako. Amu ujinyonge. Wakenya si wajinga. Ati mimo mosu wanawa, nimechukua maji yangu, nimechukua bag, nimeweka mawe, naenda town, ati mandamano GNC, ati vigele sako sase, kubafu nyingi. Wenua kwa. Ya makurika uwe, jome kuma genga, alamana ni najia. Eka donja kwa ni kutu uwe ya ini. So Mr. Speaker, Nuru ukiongea wakati ukiomba msamaha, hakuna penye mimi ni nisa tuzi GNC. Umeona? Hakuna penye mimi huwa na tuzi GNC. So, tuko na wakati mzuri. Ruta malize miaka yake imebaki tatu. Aende. Tukae chini. Majienzi. Ungekuwa wajanja sahi. Kaeni chini. Pigeni hesabu. Juu kutoa William Ruto kwa kiti ni kama kuvaa mini skirt. Wana kwa nisha ya Uhuru. Iwezekani. Amo chukua nguruwe. Mwene huzo kwa mosquito. Ruto wenye unamujua. Ati mumefanya. Bwana. Ati maandamano. Ati Ruto must go. Ati Ruto go. Enda wali. Ruto hende. Ruto hende. Ruto. Kama alibera ya namono diga. Baba alibera ya. Akiwa na matiangi. Akiwa na uhuru. Ati GNZ. Wala wakita siwa. Kwa nikimalizia. Mwenye alifanya Raila Amolo Odinga. Akwa president ya Kenya. Nitaongea bila uoga. Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Anadangani Raila Amolo Odinga. Oh. Baba tutapanda mulima. Tutapanda mulima. Hati mulima tumeipa. Kumewa wamepaka salad. Kumba anatupima. Baba anapanda, anateleza. Baba anapanda, anateleza. Agumana anapanda, anateleza. Tukua Homa Bay. Tunaambiwa, tuende Nyeri. Tukua Kisumu. Tuende Murang'a. Hata kutoka Nakuru. Waliiba. Sasa hiyo ati Raila Amolo Odinga akae ati baba aone ati sasa Gachagua mwenye unamjua venye anaongea venye anavaa venye anatembea akuwa president ya Kenya none and void is gone. Hotel a lie. Ukweli ya mizo. So baba Ogumu manganga, ringinyi, gumu kwachi, gumu soja, Simba, ogumu ngumu kote, baba, simama imara. Na naona vijana wengine kutoka Luo Nyanza. Wameanza kupinga Raila Amolo Odinga. Pinga Raila Amolo Odinga kwa nyumba yako. Na hiyo nyumba yako piga kifuli. Na ukwenda ndani. Uanze kumpinga huko. Ukuli yenye iko. Kama mimi unapata muda kuna 10 years. Mtu akuna ndefu. Hata kunywa ndefu ni mushinda. Anakuja penye watu wako. Ati mzee Raila mzee yako. Kumpafu wewe. Baba yako ni mzee yako. Bakia hebi yako uone kama atashika mimi. Ukitaka kujua Raila Amolo Odinga ni kijana.
Pea hebi biyako. Chukua bibi yako. Pea Raila. Funga mlango. Funga mlango. Kata atapata. Ni pera la mwudu dakika wata tupike yako. Kama atapata mimba. Usebe la mwudu inga ni mzee. Kama una bibi pea hee mama yako. Ume, yani wewe umekuwa kwa serikali. Umekuwa kwa serikali ya Ruto tu hii. Ya Ruto peke yako umeona. Umevote mara moja. Uko na msene. Sijui wanaume siku hizi sijui wananyesa sijui. Wanaume ndio wako na msene. Kusita wanaume. Unapata wanaume wamekaa chini. Msene tu. Raila ako hivi na hivi. Kumpafu wewe. Hata muna dabu. Wacha baba aitwe baba. Kipinga Raila Mrudinga tengeneza Kenya yako. Wewe. Si tuko Raila Mrudinga ndio baba. Kipinga baba unapinga sisi. Ukipinga Raila Mrudinga unapinga mama yako ambaye anakuzaa. Sai. Tuko ndani. Ndani. Ndani kabisa. Asante.